tuko na matumaini kwao ni Fatinan na Omanyala ambaye ametupeleka mbali na watakutana na wale wapingwa wengine wa ulimwengu huu. Karibu tena kipindi chako ni Arocho Live, niko Kasarani kati ya magwiji wa riadha. Shelian Prize kutoka Jomieka mita 100 na vile vile Fred Kali. Zidi kutizama manake tunajiandaa kwa Kipchoge Keino Classic. Arocho Live leo tuko hapa maeneo ya Kasarani. Tuko na kocha mkuu wa riadha hapa nchini Kenya, Julius Kirwa. Coach, kwanza karibu sana katika kipindi. Asante sana. Coach, tutarajie nini? Wanariadha wetu wako hapa, tutarajie nini weekend hii? Asante sana kwa hiyo swali. Tunatarajia mazoezi mzuri ama competition mzuri kwa wakati huu ambaye tutakuwa na ile mashindano letu ambaye ni wa Kip Keino. Coach, Kip Keino, tumekuwa na wanariadha kadhaa ambao tutarajia. Nianze nyuma 100 meters nikisonga mbele. Tutarajie nini? Labda 100 meters naona kama tuna matumaini manake sasa tumeanza kunawiri. Ni kweli tuko na matumaini tunapo endelea mzuri sana. Wale ambaye unajua tuko na matumaini kwao ni Fatinan na Omanyala ambaye ametupeleka mbali na watakutana na wale wapingwa wengine wa ulimwengu huu. Kwa hivyo tunaombea yeye vyema afanye mzuri, watu ulimwengu wajua kwamba hata sisi pia Kenyans tunakuja na tuko kwa mashindano ambayo lazima watu hesabu. Coach, nimepana mahojiano na Fred Kali ambaye najua utakabiliana na Omanyala. Hapo tarajie, unaona kwamba tunaweza kufanikiwa na ni nini ambayo imefanya kwamba sasa Kenya inaanza kuonyesha umahiri wake katika 100 meters? Kwa kweli yule mwanadada ambaye tulikuwa naye leo saa hizi ni mzuri, ili wana Kenya pia waone ya kwamba mazoezi ni kitu cha maana na mashindano pia ni kitu cha maana. Wale ambaye wanakuja ulimwengu wote hapa ni kujipima na watu wetu pia wajue mbio ni kitu kizuri kwao, lazima wajitolee. Coach, tukimalizia 800 meters, 1500 meters, steeplechase tumekuwa tukikosa. Tunaweza kurejesha hadhi yetu katika steeplechase, turudi kwa mita 800 na 1500 meters? Asante sana, hiyo swali ni mzuri. Pia mimi ninajua ya kwamba coaches wamefanya juhudi kuhakikisha kwamba mbio ambaye tumenyang'anywa kama steeplechase tunafanya kazi mzuri. Na nina haki ya kuwa hapa tutakamatana na vijana wako na wako tayari. Pia wale hawataki kuona hii 3000 meters steeplechase ikienda mahali pengine. Kwa hivyo tunawaombea Mungu, tutakutana hapa, wako tayari kuwakilisha nchi yetu. Coach, tutarajie medali kama ngapi? Tuanze na nishani ya dhahabu. Tutarajie kama ngapi fedha na shaba? Kweli unapoenda kwa mashindano hakuna ile kitu ambayo utakuwa umejiwekea kuwa utakuwa na metali ngapi ama shaba ngapi. Kile kitu tunataka ni mashindano mazuri kati ya international, wale watu wametoka kuwakilia nchi lao hapa, tunangangana yale Mungu ambaye atatupea. Tunashukuru sana. Asante sana Coach Kirwa, kila laheri na asante sana kwa kuongea na Arocho Live. Asante sana Bwana Arocho. Safi kabisa mtazamaji, tunatamatisha kipindi kwa leo na usisahau kwamba kuanzia kesho Jumamosi Kipchoge Keino Classic ndani ya Kasarani. Manake Kenya tunazidi kutamba. Zidi kutizama.